tunanyanyaswa. Nani atakubali? Nauliza, mtakubali? Mtakubali? Hata saizi nishikwe niwekwe ndani, nitaongea hata nikiwa ndani, nitasimamia ukweli. Ukweli ni kwamba vijana wanaumia. Unaumia ama mumi? Watu waje kuteseka. Siwezi kukubali. Nasema siwezi kukubali. Aje mwenyora. Watu wasinunue sodo. Na mimi mwenyewe napenda sodo. Watu wanyanyaswe kwa nini? Watu wanyanyaswe kwa nini? Wacha niongee na media. Ninaongea na media. Watu watoe kwa barabara.
Si kali watu badilishie forever. Basi Ruto must go. Ruto atoche nje. Ruto must go. Mimi nimejiunga na wenzangu wenye wako kwa streets. Mimi nasema vile hii Kenya inaendeshwa endeshwi mzuri. Kwanza mbona wanapandisha vitu, mbona wanaongeza levy? Na tumechoka. Tumechoka na historia ya finance bill, wametunyanyasa. Hatutaki historia yao.